you see has come to worship you. The man you see has come to worship you. Somebody just say that. The man you see has come to worship you. Lift up your hands as you sing with me. The man you see has come to worship you. How many of you can sing louder than that? The man you see has come to worship you. Sing it one more time. The man you said, Lord. The man you said, I am here to worship you, Lord. Has come to worship you. Lift up your hands and sing the man. The man you said has come to worship you. Lift up your hands and sing the man. The man you said has come to worship you. The man you said, the man you said has come to worship you. The man you hear, the man you hear has come to worship you. I am the man that you hear. The man you hear has come to worship you. The man you hear, the man you hear has come to worship you. The man you hear, the man you hear, yes Lord, has come to worship you. I am the man that you hear. The man you hear, I am that man of God, has come to worship you. Lift up your hands and sing the man you hear. The man you hear has come to worship you. The man you hear, the man you hear has come to worship you. Lift up your voice and tell God, I am the man you hear. Yes, Lord. Jesus. Let's sing Jesus together. Yes, Jesus. Somebody sing Jesus. Jesus. Yes, Lord. Somebody have to sing Jesus. Jesus. Sing it one more time, Jesus. Jesus. Lift it higher, Jesus. Jesus. The man you hear. The man you hear has come to worship you. The man you hear. The man you hear has come to worship you. Sing Father, Father. Lift up your hands and sing Father, Father. Let's lift up high, Father, Father. The man you hear has come to worship you. The man you hear, the man you hear has just come to worship you. Has come to worship you. The man you hear, the man you hear has come to worship you. The man that you hear, the man you hear, yes Lord, has come to worship you. Heavenly Father, we bless you and we celebrate you. Thank you for who you are and thank you for what you are. You reign high above all authorities and all powers. You alone are God. Kuna watu wana mahitaji ndani ya mioyo yao Bwana asubuhi ya leo. Na wameshuka katika hii ibada wanakulilia. Ya kwamba Bwana ukashughulika na maisha yao. As we even settle down to hear from you, Lord, speak to someone's heart. Speak to someone's life. Speak to someone's business. Speak to someone's family.
Speak to someone's marriage. In the name of Jesus. Do it this morning, Lord. We shall return with glory, praise, honor, and adoration unto you. It's in Jesus' mighty name we have prayed. Please, with confidence, you may settle down on every poverty of your life. Sit down on every poverty of your life and shout hallelujah. Hallelujah. I said shout hallelujah. Hallelujah. That hallelujah is not convincing at all. If you meant to say hallelujah, shout a faithful hallelujah. Hallelujah. As you shout hallelujah, no poverty shall move closer to you in the name of Jesus. Amen. I said no poverty shall move closer to you in the precious name of Jesus Christ. Amen. 2021. If you're sure God has remembered you, shout like someone was been remembered. I said 2021. God has remembered me. I said 2021. God has remembered me. Utaona mtu hajakumbukwa lakini bila anasema ni kama amelazimishwa kusema. I said 2021. God has remembered me. The louder the voice, the sooner he will remember you. I said 2021. For sure, the Lord shall remember you in the mighty name of Jesus. Amen. 2021, we have resolutions for the year. Yes. We have resolutions for the season. Yes. And these resolutions must come to pass. Yeah. Because if they don't come to pass, we will force them to come to pass. Amen. Kuna vitu zifanyika ama zisipofanyika tutalazimisha zifanyike. Hallelujah. Remember last Sunday when we were here in the evening, we were praying. Baba, fungua ama tuvunje. Mahali kwetu. Amen. Kifunguo tulipoteza lakini tuna haki ya kuingia kwetu. Amen. Kwa hivyo hatutangoja dadi, tutakata hii kifuli. Amen. Fungua ama tuingie. Hallelujah. So there are things that have to take place, and if they don't do, we will force them. Amen. To happen. Hallelujah. I want to talk to you about wealth creation. Poverty is not anything good. Tumelelewa ndani ya umaskini, tumekulia ndani ya umaskini. Tumekula mkakazi wa asubuhi na uji imelala. We understand what poverty is. It is not anything good. Poverty, umaskini unaweza kufanya ukunywe uji ya mahindi na unakulia ugali ya mahindi iliyolala. Hiyo ndio shida ya umaskini. Ndio maana nakwambia mimi naijua sura yake, naijua tabia yake, naijua harufu yake, naijua. Sitaki. Hapa sitakuruhusu ukae ndani ya hiyo kitu. Amen. Poverty must leave. Amen. I said must leave. Amen. I said it must leave. Amen. Must leave. Hallelujah. It must leave. Amen. It must leave. Amen. It must leave. Amen. I don't know first. Has to disappear. Poverty is not anything to be accommodated in the Christian society. It has to be far away from our life. Poverty can make you look like a son of the devil. Poverty can make you, though you are a son of God, but poverty can make you look like a son of the devil. You have no future. You have no plan for life. You have nothing to hold on to. So you live a miserable life just because of poverty. But I'm here to speak to someone and tell you that poverty must leave this morning. Amen. Mlango yote hiyo tumekia kuingia kwa maisha yako. Kama ilifungwa na iende kama imevunja hiyo mlango na isahau njia kurudi kwako. Am I talking to someone? Yes. Poverty is not anything good to be accepted. Poverty can separate you from the people and the life of your class. Poverty can separate you from your own level of life and from your own class of life. You can be a very good preacher of the gospel. You preach the gospel. Lead people to Christ. Lakini wakisema tununue beti ya microphone ndio tuhubiri, hauna hata 20 ya kuchangia beti ya microphone. The thing called poverty takes you away from the ladder of a minister of the gospel to a beggar. What do I mean? Poverty can separate you and segregate you and isolate you from the class you belong. Poverty can make your children to stay away from their rightful place of life. When they go to school, others carry snacks. Watu turungi peke yake.
Wakifika shuleni wenzake wanakaa kama, and children know how to stay with others of their own class. They know very well. Ambia wewe unakujanga na nini? Hakuna. Hakuna kitu na kupea. Na hata pewa. Narudi nyumbani anakuwa demoralized. Anakuambia mama hiyo shule sije tena. Ukimuuliza ni kwa nini hakuelezei sababu ya kutoenda kwa hiyo shule? Kwa nini? Because of poverty. Wengine wanakula popcorn, wengine wanakula biscuit, wengine wanakula crisps. Wale masachimo, nothing to eat. They isolate your own child and separate your child. Wanamwacha kwa kona fulani kwa uwanja. Wakitoa kapi hawakai na yeye kwa sababu yeye hananga kitu, hawezi wapea chochote, kwa hivyo hawezi mupea chochote. Why? Because of poverty. It will frustrate your own children and your generation. And it makes your children to grow up with a poverty mentality. They know very well. Kwetu hakunanga kitu. I've trained my son to know one thing. If you take anything from him, he has the guts to tell you, daddy yangu atanunua mzuri kuliko hii. Not because there is too much money. But I'm trying to train him to understand that he should have the mentality of having things. And they should be there. So kuganga tuna mtoto kila mara unamwambia unajua mimi hata sina. No, tell your child go to school. I'll bring it later. Am I talking to someone? Yes. Because the moment you raise them in that poverty, Bible says, raise up a child, train a child in the way he should go, and when he grows up, he will not depart from that path. I believe I'm talking to someone here. Amen. Your family members can make decisions without your presence, kwa sababu hata ukikua ama usikue tofauti hakuna. You add no value. Tunataka to discuss as a family vile tutakavyo leta ng'ombe mbili tulipie ndugu Edmond mahari, na wewe tunajua hauna hata mbuzi. So why should we wait for you? What for? Decision gani unaleta? Msaada gani? Wewe kama kuingania ndio tunafanya au tungefanya moja. Why do you want to bring us to your level? Poverty. Now they make decisions without your presence, because even when you come, you stop them from making proper decisions. So they make decisions blocking you from attending the meeting. Wakijua unakuja saa 8 wanaanza mkutano asubuhi. Saa 5 umemaliza. Ukikuja saa 8 wanakula. Yaani wewe kazi yako ni kukuja na kukula. Kwa sababu hata ukiwa mapema msaada wako haupo. So they make decisions without your input. Why? Because poverty has become your lifestyle. I'm praying for someone today. God is making you rich. Amen. God is raising you and making you a great person. Kiwango ya kwamba before your family members make decisions, watapiganga simu wakiuliza how far. Ni wewe tu tumengoja. Kwa sababu wanajua ukitoa 2 utatoa 4. Hata amen hujaelewa useme amen vizuri. It is prophetic. Amen. It is prophetic. Wakisema tunatoa 200, unawaambia kwa hiyo 200 mimi naongeza 800. Ikuwa 1000. Amen. God is making you wealthy and rich. Amen. Hallelujah. In fact, rich men know how much is in their pocket. Wealthy men have employed accountants to run their accounts. So God is making you wealthy. Amen. I've come to raise you from that level of your life to a new level of life. Amen. To the next level of your life. Hata wewe uandike mtu ya kuchunga pesa yako liko na ngapi kwa kama. Unampigia simu unamuuliza, check hiyo account yangu ya cooperative iko na ngapi? Hapana wewe hazema wame hizo jiro 20. You are here. You know very well balance yangu ya cooperative ni 20. Equity iko dormant. Family bank hiyo hata walifunga kwa sababu for 3 years sijawahi kanyaga huko. God is delivering you from such life. Amen. Kuna watu hapa account number hawana. I want to tell you this from this service. Kesho asubuhi amkia bank. Fungua account number. Listen to me somebody. Si eti corona ilikula pesa. Wewe ndio hauna pesa. Watu tuko na pesa my friend. Watu kitu sana. Watu tuko na nini? Pesa. Usinione tu hivi. Usinione tu hivi.
Size ya mwili haidetermine uzito wa mfuko. God is raising somebody in this service. Receive grace to become wealthy. I said receive grace to become wealthy. In the mighty name of Jesus. So the idea of talking poverty in the morning, poverty in the noon, and poverty in the evening should end today. Amen. Hallelujah. Unaongea kama mtu ambaye unajua unatoka na mambo. Angalia huko nyuma kwa hiyo karatasi. Unaona red. God is raising someone to clear those bills. Yani unashushwa na ibilisi, unafika kiwango hata cha kushindwa kulipa shilingi 50 kwa mwezi. The devil is a liar. May God punish him. I said may God punish him. I said may God punish him. Mungu abariki watu hapa kwa njia kubwa. Yaani mpaka mchungaji aongee kuhusu benevolent 50 mwezi huu, 50 next month. Miezi 6 ishe mpaka mchungaji akasirika. Agombane. Olio sio Mungu atanisaidia. Eyo Mungu akusaidie katika jina la Yesu. God has created a wealth generating system that cannot fail. Mungu ameandaa njia ya kuleta utajiri ambaye haiwezi shindwa. Sisi ndio tunashindwa cooperate katika system ya Mungu. God has created a wealth generating system that cannot fail. We are the ones that fail to operate in the wealth generating system of God. But I pray for someone this morning. After this service, you shall not fail in the name of Jesus. Amen. My question is, are you operating in the wealth generating system of God? Are you operating in the wealth generating system of God? Or if you want your life, your financial situation to change today, then you must align your thinking about wealth with God's thinking. If you want your financial life, your financial situation, ukitaka maisha yako ya fedha na hela ibadilike, basi lazima ubadilishe mawazo yako, ukaanze kufikiria kama jinsi Mungu anavyofikiria kuhusu utajiri. Kuna mtu amepata? Ama nirudi. Iwapo unataka maisha yako ya fedha ikaweze kubadilika, basi lazima ukabadilishe jinsi unavyofikiria kuhusu utajiri, ukaanze kuwaza kama jinsi Mungu anavyowaza kuhusu utajiri. Kuna watu hapa mlinunua mashamba lakini imekaa miaka 3 hujajenga. Unanomba abandoka. The way you think is the problem. When you begin to think the way God thinks about wealth and resources, you wake up one morning because no one has the audacity above the power of God to cause the influence of poverty to destroy your life. I pray for someone this morning. May this thinking of God be your portion in the mighty name of Jesus. Amen. Put your right hand on your forehead and shout after me, Lord, Lord, give me wisdom. Give me wisdom to generate wealth. To generate wealth. In Jesus' name. In Jesus' name. Receive it in the mighty name of Jesus. Amen. Turn with me to Ecclesiastes chapter 10 and verse number 19. Ecclesiastes chapter 10 and verse number 19. I will read my Bible translation. A feast is prepared for laughter. Mtu akiwa mahali wa Kiswahili, kaa rada, nikimaliza teke na wewe. Ecclesiastes 10:19. A feast is prepared for laughter, and wine makes life merry, but money is the answer for everything. Hallelujah. Mtu wa Kiswahili kwa mahali usome kabla nianze kuangalia na translation. Karamu hufanya kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Umesikia hiyo? Fedha huleta nini? Jawabu la mambo yote. Sasa ukikosa fedha kuna jawabu hata kwa injili kweli? Money answers all things. Money answers everything. Money is the answer to all things. I know the first reaction we are having as Christians is that
this scripture and this statement is out of Bible context. You begin to think like it is out of the Bible principles, it's out of the Bible value. But it is a quotation from the Holy Scripture. Not from the Quran. Hii imetoka kwa Biblia. Ecclesiastes 10:19. A feast is prepared for laughter, and wine makes life merry. But money is the answer for everything. Money is the answer for everything. So if you don't have money, all questions in your life cannot be answered. Maswali ulionayo yote hayawezi jibiwa. Kwa nini sijajenga nyumba ya mabati reserve? Ni kwa sababu hauna pesa. Umeona sasa chip mahali iko? Umeelewa? Kwa nini sijalipa mahali kwa kina bibi yangu? Ni kwa sababu Sina pesa. so money is the answer to everything. Kwa nini sijakalishwa katika mikutano ya watu wengine? Kwa sababu ukiwa nayo watakutoa huko kupeleka huko mbele. Kwa hizo mikutano, kwa sababu there is money. Without this money, you can live a desperate life. So tusidanganyane hapa. Akipita pesa naenda mbinguni. Sawa. Yogia jirani yako mwambie Lazaro alianguka kwa mikono ya Abraham. Mwambie vizuri. Inamaanisha hata mbinguni matajiri ndio wanapokea maskini. Unaona unanielewa? Nisikize vizuri. Sijakuja hapa kukanyaga, nimekuja kusaidia mtu hapa aelewe ya kwamba hii kitu inasaidia. Hii kitu inafungua milango. Umesikia hiyo? Hii pesa inafanya nini? Tukaenda hivyo tutamaliza kisogeo. So money answers everything. Now in reference to the first phase of the scripture, a feast is prepared for laughter. Now for a feast to be there, chakula iwe, vinywaji viwe, lazima pesa. And then, wine makes life merry. With this wine comes by money. So the joy of life can be brought around by the presence of change in the pocket. I pray for someone. God is raising you. Amen. I say God is raising you. Amen. I say God is raising you. Amen. Kuna watu hata ukiingia supermarket, kama ni sukari unatafuta ya bei ya chini. Kama ni sabuni unatafuta ya bei na haina pofu dada yangu. Au haina pofu. Unang'ang'ana nayo lakini pia inakwama kwa nguo. Ukishaanika unapata kipande iko wapi? Kama ni mchele, unatafuta ile ya bei ya chini ya mwisho. Na kuambia hiyo haivangi. Unakula inapeperuka. Inakuwa kama ugali. Why? Because you don't have enough money to get the best on the shelves. Amen. Am I talking to someone? Hallelujah. God is making you great that when you enter the supermarket, you will check the most expensive. Amen. I said the most expensive. Amen. I said the most expensive. Amen. So money is important, is an important thing in this life. To desire money is not sin. To desire money is not sin. Paul says, the love for money is the root of all sin. But to desire to have money is not sin. It is a necessity. To desire to have money is just necessary. You need money. Yaani kuna mtu amekaa kwa hii ibada, tangu utoke kwako ufika hapa, hujatumia pesa. Na kwani sadaka unatoa nini? Geukia jirani yako mwambie vizuri, sadaka unatoa nini? Even if you want to preach the gospel without expenses. Useme mimi naenda kwa street mchungaji, sihitaji microphone. Naenda moja kwa moja. Nitahubiri maana nina uzima. Enda tembea kwa street. Door to door. Preach the gospel. After 2 hours, you'll be yawning. What do you need? What do you need? Food. Last Sunday tumekuwa hapa, hata Elijah anamtenda miujiza. Akaenda kwa mjane kutafuta chakula. Cha tumbo lazima tu ibada. So even if you say I want to preach the gospel without any cost, go to the streets and walk around and preach. After some few minutes, utahitaji maji ya kunywa. Huwezi enda kwa duka kumwambia nipe maji
maji ya dasani 500 ml rika shanda bramando na watoe maji kwa chef wa kupika. Soja na kwangu hapo kwa mlango wanaambia soja. Na ni kwa sababu you are thinking you don't need money, you need the Holy Spirit. Now Jesus preaching the gospel, he tells should be Peter, go to the lake, enda kwa bahari na huku yako utupe ndani the first fish you catch. Pasua hiyo samaki, utapata pesa ndani. Ulipe ushuru yangu na ujilipie pia. Unafikiri Yesu hakuwa anaelewa maandiko? Kwa nini hakusema scripture inasema mimi ni mwana wa Mungu na nimetumwa kutoka mbinguni kukomboa wanadamu kama nyinyi tax collectors. Kwa hivyo kwa sababu ya hii neema mniwaacheni bure. Kwanza Yesu alisema for us not to offend them, go to the lake. Amen. The first fish you catch, pasua, utapata pesa hapo ndani. Tulipe ushuru ndiposa tusiofenda hawa jamaa. Now when you have the gospel, when you have the money, the gospel doesn't offend. Kuna mtu anahubiri hapa? Amen. Ukiwa na pesa injili hai-offend. Ukiwa huna pesa injili ina offend. He says for us not to offend them, let us pay this tax. Kwa nini hakuquote scripture? Geukia mwenzako, mwambie mambo ya kuquote scripture mahali pa pesa wacha. Mwambie toa pesa mahali pesa inahitajika. So you will still need provision for drinking water, food, clothing and shelter. Kama unasema uhitaji pesa ubiri injili, tembea na nyumba yako kwa mgongo. Ukichoka ingia ndani. Usikae kwa veranda ya duka ya mtu. Alijenga na pesa. So money will still be needed for the gospel to be promoted, for the gospel to be taken to the next level. Glory be to God. Let's look at Matthew 28:19 to 20. How do we materialize the go ye? Matthew 28:19 and 20. Go ye to the whole world, and preach the gospel, and teach them, and baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and I shall be with you until the end. Matthew 28:19 and 20. Go ye into the whole world. Now, how do we materialize going to the whole world? You can never go to the whole world to preach the gospel without money. It's not possible. Haiwezekani. Hiyo ni chocha bure. Hakuna vile utaweza kuhubiri injili kote ulimwenguni pasipo na pesa. How will you reach America barefooted on your bicycle? Utapitia wapi? Olimini bora hii baiskeli baba yangu alinipea kama urithi. Na Biblia inasema a wise man leaves inheritance for the children of his children. Olisanga mimi baba aliniachia baiskeli, I will preach the gospel without any bills, without any cost. You will not get to all nations with that bicycle. Umbali unaweza enda ni hapa Uganda, my friend, na kabla ufike Kampala miguu itakuwa imesikia moto. Na utalala wapi ukifika Kampala? Hakuna mchomba Kampala. You need money to hire a room for you to stay and preach the gospel. So money is needed. It is needed. Geukia jirani yako mwambie, nitalipia pastor air ticket ya kwenda kuhubiri Sweden. Nitalipia pastor air ticket ya kwenda kuhubiri Sweden. I said these things are prophetic. Wakati unapoongea, because you have a willing heart, God will provide for you. Amen. Nasikiza cha kushangaza. Yes. Mungu hawezi kukupea tu pesa ya kulipia tikiti kwenda Sweden kuhubiri injili kwa sababu hautaleta. Lazima alete mingi kupita hiyo. Ndio utaweka kidogo ya tikiti ulete ubaki na balance. That is the secret. Tunakwambia sema umekunja mdomo hapa ni kama mimi ndio nilikuamsha mapema. Si kubisha kwa mlango yako nilikwambia amka mapema ndugu hapa dada. Wewe mwenyewe ulijiamsha ukajileta. Kwa hivyo sikiza. Utalipia pastor bili ya kwenda Amerika kuhubiri injili. Amen. Hallelujah. The secret is in accepting and let God provide. Amen. God is not a fool. Kama tikiti ni 1,300
Akileta 1,300 unakimbia haraka kudeposit plot. Anajua priorities zako. So lazima alete millions kadhaa ndio wakati pastor anasema I'll be leaving next week for America, unasema pastor tikiti ni ngapi? Na unaenda unachomoa 300 tu kwa hiyo balance ya milioni 6. Kwa sababu it's 300 out of 6 million is chicken change. Yokia jana yako mwambie chicken change. Yengo homote ni ya 8 awechenzi ni 2. So it doesn't make sense. So when you accept it, God provides for you and he makes it to come to pass. So for us to go to all nations and preach the gospel, it simply means we must have a financial muscle. Financial what? Muscle. Yokia jana yako mwambie financial muscle. Financial muscle. Hata mimi kuhubiri hivi, sitima lazima tulipe bill. Watu Kenya Power hawezi kuja hapa alafu nawaambia Rikarianda la Bosheka Talamando, Jerusalem, Zion. Alafu wanaenda, they will not go. Watakata stima. Lazima tuelewane how much is the bill. And we have to foot the bill kwanza. Na wakitoa cut out lazima tulipe na reconnection fee. Wezi enda kukasema bill ni 4,000, nimelipa 4,000. Sasa kwa sababu nahubiri injili katika mji huu, kwa jina la Yesu, mulete cut out. Hawatakupea. Lazima ongeze 500 ya reconnection. Elezea jirani yako reconnection fee. So we must pay those bills. Mimi nikihubiri hivi sauti nenda mbali. Kuna kabetri hapa ndani wananuanga 100. Unafikiria hii kitu inaongea tu bure. Nani pesa? Siwezi enda kwa duka niseme betri ya microphone ya laptop Rika na Bosheka Talamanda nipatie 6. It will not work. I have to pay them for them to bring that battery. Ndipo tukuje tuhubirie injili hapa. Yokia jirani yako mwambie pesa inahitajika. Pesa inahitajika. Now you need money for the following reasons. God wants you to have money. God wants you to have wealth for the following reasons. And it's not only limited to these reasons. There are many other reasons. Number 1 reason. To fund the kingdom work. Mungu anataka uwe na hela, uwe tajiri, sababishe kazi yake isonge mbele. Now going into all the world to preach the gospel takes money. Niposa wale mlikuwa na sisi kule Sinoko, mliona tulienda na magari ngapi? 3. Moja ilibeba mitambo, ingine ikabeba pastor, ingine ikabeba washirika. Wangapi walilipa? Kama ulilipa, inua mkono juu. Kama ulilipa, inua mkono. Na kama haukulipa, ujue kuna mtu mahali aliumia. Bana kusemanga tu ati injili ni bure. Magari iko. Kama hukulipa, jua kuna mtu alilipa bill mahali. So money must be needed for the gospel to be furthered on. You didn't pay, but someone paid. Kuna mtu alilipa bill. If you see the gospel being preached free of charge, be sure kuna mtu mahali amelipa gharama ya hiyo injili kukufikia. Lazima. Mimi niko hapa na kuhubiria, nimelipa gharama, nimetoka kwangu nikakuja hata nikafika hapo nje pikipiki kasema mafuta imeisha. Nimelipa gharama, wewe usikie nini? Injili. So usisema ati sisi tunaenda kanisani kwa sikujangi bure, I spend to be here. I do what? Spend. Hakuna siku nimekaa kwa nyumba nikasema Mungu unajua nafanya ubiri. Watu wako sasa najua nakusaidia. Sababisha ndio kwa madhabahu sasa. Sijawahi fanya. Natoka kwa nyumba pole pole. Napiga teke yangu re. Every time you see me here, that's what I do. So I pay the bill. I pay the cost to be here for the gospel to be preached. Amen. Glory be to God. Amen. So God wants you to have wealth so that you can fund the kingdom work. Number 2. God wants you to have wealth so that you provide well for your own household. Ili ya kwamba ukaweze kulisha familia yako na jamii yako. Feeding your family is your job. It's not your pastor's job. It's not God's job. Ni kazi yako wewe mwenye familia. Feeding your family is not the work of the government. Oli corona imekuja, wametuandikisha majina, wamesema wataleta 2,000 kila mwezi, hawajaleta. Serikali hii kulisha jamii yako si kazi ya serikali. Yokia jirani yako mwambie ni kazi yako.
Edmond, kwani serikali walibeba karo wakaenda kwa nyumba? Ni watu serikali hawajanishughulikia. Now God has to give you wealth so that you facilitate, provide for your family members, provide for your wife and children. Let me talk to men a little bit. Provide for your wife and your children. Wakule, wafanye nini? Na wavae. Kumbe mnaelewa? Wakule, wakunywe Na wavae. Kama umekaa karibu na mtu anakaa kuvaa longi kwa hii ibada, unajua wadada wako na skati za madress. Muulize, unafanyanga hivyo? Unafanyanga hivyo? Taanza kuuliza wake zenu polepole, mama unakulanga? Mama unakunywanga? Glory be to God. So God wants you to be wealthy, to have money so that you provide for your family and provide for yourself and also do development in your family. Number 3, God provides for you so that you can pay tax. He provides for you for what? To pay tax. Wale mnafanya biashara mnahepa kanjo kuhepa. Mnahepa kanjo kuhepa. Ngakora ngazoli kidogo tuzunguka narudi. Ama Yesu sana na wajile mkana. Alikuicha soliota no hayore makana no tamba. Okasuta Yehudi no tamba hata kungoja. Akiona ukuji kesho na wewe unahesabu hadi siku imepita. Mungu atakupea pesa ulipenge kanjo kabla waitishe. Amen. Nimesema Mungu atakupea pesa ulipenge kanjo kabla waitishe. Amen. Matthew 17:27. But so that we may not offend them, the scripture I was talking about. Matthew 17:27. But so that we may not offend them, go to the sea, cast a hook, and take the first fish you catch. When you open its mouth, you will find a 4 drachma coin. Take it and give it to them for my tax and yours. So we have to get this money so that we pay tax and preach the gospel. For your surprise, the church has got to pay tax to the government for it to preach the gospel. Kama haukujua. Kanisa lalipa ushuru ama kodi kwa serikali ndiposa waweze kupewa nafasi ya kuhubiri injili. Uliza jirani yako, unalipanga? Nipanga kodi. Acha niwaachie hapa. Naona mtu akirushia mama. So Jesus tells his disciples, go to the sea and the first fish you catch, you get money there. We pay tax in order for us not to offend them. Ndiposa wakaweze kupata na kusikia injili. Number 4. God wants you to have money so that we can subdue the earth and have dominion on it. And for us to have dominion on the face of the earth, we cannot have dominion if we don't have resources. If we don't have money, if we don't have wealth, we must have wealth and resources. Proverbs 22, verse number 6. For us to have dominion on the face of the earth, we must have money. In fact, for us to control the earth, for us to have authority on the face of the earth, we must control the economy first. If we can't control the economy, we will never control and have dominion on the earth. Proverbs 22, verse number 6. The rich rule over the poor, and the borrower is slave to the lender. Ukisikiza hiyo unaona ni kama pastor anasema vitu zake. Angalia Bible yako. Proverbs 22:6. The rich rule over the poor. And something surprising is that this scripture or this statement is in the Bible. In the Bible. Biblia haisemi a born-again Christian will rule over the poor. No. The rich, whether hidden or born again. Awa ameokoka ama ni mtu wa mataifa, bora ni tajiri, atatawala maskini aliyokoka, amejazwa na roho, anaongea kwa ndimi. Anababa kama kideri kwa sufuria. They will rule over you. As long as you don't have riches, you'll be ruled. That is how poverty is. When you walk in poverty, tajiri atakutawala. Na anayeomba ni mfungwa. He is a slave.
to whoever that lends. It's just simple logic. Ukiwa mfungwa, being a slave, you are a servant, rated lowly. Wakati ulikopa tala, wakapiga simu, ukashika, hello, ni Jennifer, I'm calling you on the behalf of Philly. The next thing is like, hello, utalipa lini? Hali ni ngumu. Mahali ulianzia, hello, ulipogundua ni aliyekukopesha, unakuwa mnyonge. Hauwezi ongea tena sauti kubwa. Hata kama uko busy, unaongea na watu, wewe ndiye chairperson wa mkutano, na simu inapigwa, kureceive hello, ni tala. Unaona tu moods zina change. Alikuwa very bright on the face, very sharp. Anapiga kelele. Volume inashuka mara moja, anakunja uso. Ni mfungwa kwa aliyemkopesha. Ukisikia sauti aliyekukopesha, unanyenyekea. So that is how dangerous it is. As long as Christians will not have money in their pockets, they will be slaves to the heathens. Watakuwa wafungwa kwa watu wa mataifa, watakuwa wafungwa kwa watu wa ulimwengu. Na ndiposa you will see a church allowing a politician to come and stand on the altar, waanze kuongea vitu za ujinga, wakitusi wengine kwa madhabahu. Sababu ni nini? Kanisa halina pesa. Mwanasiasa amekuja. Sasa aliye na pesa ndiye kusema. Sisi tusio na pesa ndiyo kusiki. That is how we lost it. And that is how the church lost authority and power and dominion. Because when we lost the place of money, we lost the place of dominion. We lost the place of power. We lost the place of authority. And those who have money have retained the place of dominion, the place of authority, and the place of power. Look at it in this man. How many of you, since you were born, umewahi ona president from a poor family? What? I've never seen, in the history, I'm a reader, I read history. I've never read anywhere a president from a poor family. Never. The rich will rule over the poor. Lazima wakuwe na mashamba kubwa. Pastor amesema mashamba kubwa. That is how they stand to rule over the poor. Wewe ukisimama leo hii kama president, however good you can be, na character mzuri, unaongea vizuri, una upendo wa Yesu, kura upiti. What do you present? This is how they put it. Never trust a poor man with money. And that is the slogan. Never trust a poor man with money. He will be a thief of the money you entrust him over. Kama hauna chochote, upewe kila kitu, utafanya nini? Kwanza utatafuta vile unasanya ikuwe yako, ndipo utafikia wengine. So they want to locate someone who already has something. Ndiposa akikaa already yako na chake cha kuanzia. Sasa anakula kidogo, akigawa kidogo. Lakini wewe hauna chochote, utakula kila kitu. Bali wewe njara za afikira, wewe kure za afikira be njara. That is the thing. Ukishashinda my friend, wakwambia pika ugali, olinda kidogo marie wenyo, wewe kure. Wewe kure. Lakini wabana njara se barabo balichofuke tangabi, obana marenja na ine ruhuma. Maria leo. Ongeza volume. Ulichi chikoni mrekere sasa. Kumbe rudi njara, urekere Maria. Lakini when you are satisfied, ngoja kidogo. Hapo imefika kwanza Mr. William bila amebadilisha barabara hivi. Hii lazima nione what next. Kwa sababu umeshiba. So those who are satisfied, the rich will not have a concern to run around picking little coins, little change. They will leave little change for the poor. So the slogan is, never trust a poor man with money. But I am praying that God is going to raise someone
Well, wherever you are not trusted, you shall be trusted. Amen. God is making you rich and wealthy in the mighty name of Jesus. Amen. Now the rich rule over the poor, and the borrower is slave to the lender. Every nation has what they call the deep state. Na hawa watu wanaitwa deep state ndio wanakuanga watu wa kuamua president ni nani. We all as citizens of the nation of Kenya have a testimony of what it is. Raila amepiga kura mara ngapi? Ile mnajua amepiga mara ngapi? Mara 3. Mumepiga tu, mmeona tu anaongoza. Imebaki tu kwa constituency tano, na kwa hizo tano wanamaliza. Kuna watu wanaamua ni nani anakuwa. Kwa hiyo huko mbele. Those are not poor people. They are rich people. Wana determine huyu akikuja, do we have a ground to maintain our wealth? Ama akifika atatufagia. Wakijua ukifika utawaslash nje. The rich rule over the poor. Yoke jirani yako mwambie lazima tukue na pesa ndio tutawale. So for us to have dominion on the face of the earth, we need to control the economy. You can't control the economy without poverty mentality. You can't control the economy with that state of financial situation that you stand in. I pray for someone, you are rising up in the mighty name of Jesus. Amen. Now, for example, if you don't like the advertisements, zile zinawekwa kwa billboards in town, the answer is simple. You own the billboard and determine what to be put on it. Kuna mtu anaongelesha? Kama haupendi hizo Afro cinema unaona kwa TV programs na hizo vitu zingine, alright. Akamukamata pale. If you don't like them, on TV stations and determine what to air. Lakini as long as on TV station, utakanga na mwambia alright, akamupiga makaka. Nikitoka. Unasuba unaangalia. Within 2 minutes mtoto wako anaanza kwa nyumba. And you cannot stop him because that is what he's watching. If you want to stop it, on TV stations and determine what to wear. So that is how we can dominate and rule as a church and as Christians. Lakini pasipo hiyo, my friend, ongea tu kwa dini. Tangu asubuhi mpaka jioni. Utabaki ukitawaliwa na wenye pesa. Watakutawala. Ukiwa kwa barabara, mtu anakuja na Land Cruiser na uko na baisikeli, whether you like it or not, utashuka, uende wapi? Chemo na andaro utibire chukunda ni hatika hoa. Hata kama hauna break, utatoka kwa barabara. The rich rule over the poor. Let me show you. There was a day nilikuwa kwa barabara. I was driving. Nilikuwa na gari kadogo. Na nikaona trailer mbele ina overtake trailer nyingine. So I tried to play with the mind ya ule mtu wa trailer anakuja. So nikaamua sitoki kwa barabara, nikaweka madao, nikasonga karibu. Hata honi peke yake hakunipigia. Alikuja kukuja. He didn't bother. Ilibidi mimi na kitu kangu kadogo hapo. Na si ati I was not at speeding. Nilikuwa nakuja tu polepole nimpime nione kama hao watu wa trailer wanaweza heshimu mtu wa gari kadogo ama hapana. The rich rule over the poor. Amen. It's like shida ni yako, ukitaka kuingia hapo chini, ingia. Maana yako wapi? Ojo. He won't even feel the impact. Takukanyana kama kabisa. So the rich will rule. That is how it works. Kama hauna pesa, utawatokea kwa barabara. Lakini ukiwa nayo, Mesura hawezi polololo. Na bwana hapa kubaya. Na kile. Mnangoja. How many of you have been on the road? Especially watu ambao nyinyi mmekuwa kwa barabara. You've been driving on the road. If you observe keenly, na madereva mko hapa wengi naona na macho. Mtu ya matatu akiwa kwa barabara anaenda straight. Na mtu mwingine wa matatu atoke huko ana overtake gari nyingine.
Huyu wa matatu anatokea wa matatu polepole, wanaelewana, ni watu of the same class. Haendi mbali, kando tu kidogo na huyu anapita. Jaribu na pikipiki. Watakugonga. Hawakuachi. They are people of the same level and they walk in agreement. They respect each other. Yeah. But when we're not, with your smallness, stand before them, you will cast the day you were born. So if we want to have dominion on the face of the earth and rule, lazima hizo billboards zinakuanga town, zile wanawekanga pills na wanaweka task, wanaweka trust condom, wanaweka betting. If you want to remove all those things, we must own those billboards. Na hizo billboards nasikia wanalipanga 300,000 for how long? Wale mnaelewa? 300,000 wanasema per month. Utaenda kusimama hapo na ndimi. Sheka taramaya. Hiki ya pills na wasema irudisha hapa juu. My friend, billboard ni ya wenyewe. Pills ni ya wenyewe. Wewe hauna chako. Ongelea cha kwako. So if we own those billboards, we can determine what will be put on them. Am I talking to someone? And that needs money. Mtu hawezi kuja hapa na sticker ya pills na aweke kwa kanisa. Tunararua kabla aende. Si kweli? Why? Because we own the structure. So when you have these things and you own them, you determine what will be done. Kila mahali ukipita, juzi nimeteremka hapo chini nikaona kwa miti ya stima wameandika hapo juu, daktari anatibu mapenzi, anakinga boma, sijui nini na nini kutoka Tanzania. I'm like, ati anatibu biashara. Kwanza mwenyewe ana-advertise biashara, kwa hivyo hana biashara na anatibu biashara. Anatibu biashara. Katoka huko Tanzania akakuja huko kutibu, na kijana yetu kutoka hapa Kalabanga amejifanya If we want to stop these things, we must own electricity poles. That's right. Na hiyo ni nini? Pesa. Yoke jirani yako mwambie pesa ni tamu. Pesa ni tamu. Ukiwa nayo unaongea, ukiwa nayo unaamrisha. Lakini kama hauna, and this is the truth. Kuna watu hapa mnakuanga wanyonge kama huna pesa. Siku unaipata. Pesa huongea. Hata pastor akihubiri unasema amen. Lakini kama saa hii mwezi uko kwa kona, mimi nahubiri kitu cha maana ndio maana umenyamaza. Hauna pesa kwa mfuko. Ende maandiko kumza na mimi na first week. Unakuja kwa ibada kwanza mapema kabla ya wakati. You have the audacity kuambia usingizi paki. I must go to church. But when you don't have money, hata usingizi na kutawala. Kuna mpaka saa 2 niko na stress pastor. Kuna stress because you don't have the money. But when you have it, there is a level of confidence you have. Hata ukiwa na pesa, unaweza simama mbele ya watu kawaambia kitu. When you don't have, you're like, unaweza sema alafu waseme nitoe. Itakuwa shida. So unaogopa, you sit down. Unangoja ile siku utakuwa naenda unakuwa na confidence. I'm praying for you, you will have money all throughout in the name of Jesus. Amen. I say you will have money all throughout in the mighty name of Jesus. Amen. So if we want to have dominion, if we want, we must reign on the face of the earth and subdue, then riches and wealth must be our portion. Pokea neema ya utajiri katika jina la Yesu. Amen. If you don't like what is on the newspaper, on the newspaper. It's just simple. On the newspaper na uamue. Kuanzia page 1 mpaka page last, wanaandika ushuhuda wa makanisa. Ibada vile ilikuwa Jumapili. Page 1 ushuhuda wa ndugu Peter. Page 2 ushuhuda wa ndugu Levi. Page 3 mpaka unakataza, unasema mambo ya vifo hapana, weka kwa gazeti. Hawataweka because it's your property. As long as you don't own it. So manga tu vifo na page ya katikati ya kupage. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Tuko pamoja? But if you want to remove the middle page ya kuadvertise vitanda na magari na nini, on the newspaper and determine what to be put on the newspaper. That is how good it is when you have money. Glory be to God. So,
We will have dominion by wealth and by resources. Maombi ni mzuri, tunaomba na tunaombanga. Tunafanyanga nini? Geukia jirani yako mwambie kama ni kuomba umeomba sana. Sasa ni wakati wa kukamata hizi vitu. To materialize them and move forward with them. There are people who say this is not part of the gospel of Christ. And it's like, you say Injili ni kukufa kwa Yesu na kufufuka na kushinda mauti. Hiyo ndio Injili. Huyu jamaa anahubiri kuhusu pesa, hiyo si Injili ya Yesu. Nisikize vizuri. If you don't have this money, you cannot even advertise that Jesus. Hata na flyers we don't print as a church. Flyers who are to print. Why? We don't print flyers in the. It is money. We don't have them because hatuna hiyo pesa. Hata na billboard yetu tunakuja kuweka hapa. Mbona hatu kuweka town? Kaanjo atakubeba. Kwa sababu gani? Cash. We have to pay for the ground. So you get demoralized and demeaned kwa sababu you don't have cash. Money will come to you in the name of Jesus. Amen. I say money will come to you in the name of Jesus. Amen. How do I create wealth? Number one, acknowledge God as your sole source for provision of wealth. Kamtambue Mungu kama chanzo cha kipekee cha kukupatia utajiri katika maisha yako. Don't put your trust in your money. Don't put your trust in your employment. Don't put your trust in your job. Don't put your trust in your business. But put your trust in God because Him alone can give you wealth and sustain it. Philippians 4:19. And my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. What shall He supply? All your needs. He is your source of supply. He supplies all things that you need. And my God. Now the idea here is simple, but it takes a lot of work to materialize. Make God your one and only source of supply. Weka matumaini yako kwake Mungu 100% as much as you do your business and work out a number of things in your life. 2 Thessalonians 3:10 as we finish. 2 Thessalonians 3:10. For even when we were with you, we gave you this rule. The one who is unwilling to work shall not eat. While we were with you, we gave you this command, that whoever does not work should not eat. For better understanding, God is the creator of wealth and He is the same creator of work. As you put your confidence, faith and trust in God, don't forget to work. Don't lazy around. Paul says, him who doesn't work should not eat. While we were with you, we gave you these instructions, we gave you this command. Anyone that does not work should not eat. So God did not intend that you turn away from Him and put your trust in the work of your hands. But He intended that as you put your trust in Him, there are things you are to practically work out ili ya kwamba zikaweze kuleta mapato katika maisha yako. As you work out, I see prosperity answering to you in the name of Jesus. Amen. I say I see prosperity answering to you in the mighty name of Jesus. Amen. Look at Deuteronomy chapter 8, verse number 18. We are closing. God produces, or rather God supplies everything that you need. And He also gives you the power to make wealth. That's why the Bible says, and my God shall supply all your needs. He supplies all that you need, including the power to make wealth and riches. Deuteronomy 8:18. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the power to produce wealth,
and so confirm his covenant with which he swore to your ancestors as it is today. What are you supposed to do? Remember the Lord your God, because it is him who gives you power to make wealth. Somebody say power to make wealth. So ni Mungu anakupatia nguvu ya kutengeneza hiyo utajiri. With your efforts, without the hand of God upon it, without the blessing of God, there is no prosperity and there is no success. So the Bible does not say God will make wealth for you, but it says God will give you the power to make wealth. It simply means he gives you what to do, and upon what you're supposed to do, he positions and deposits his power of wealth, and as you work upon it, you begin to make wealth. Glory be to God. So whatever your hand finds to do, maana Mungu amekupea hiyo kazi ukaitendee kazi, ama kupatia biashara ukaitendee kazi, anaweka nguvu za kuleta faida katika hiyo kazi unayoifanya. Analeta nguvu za kuleta faida katika hizo biashara unazozifanya. Without the hand of God upon that business, the business will collapse. That's what the Bible says. And you shall remember the Lord your God. So the primary thing is that you should acknowledge God and remember him. Kuna watu wakishapata pesa wanasahau Mungu. How many times have you prayed, Lord, bless me with the financial breakthrough, nipatie kamuujiza Bwana kapesa. Mungu akishakupatia pesa unasahau. Maana mahali ulianzia, nitatoa fungu la 10 kwa uaminifu. Nitatoa sadaka kwa uaminifu. Nitasimama na mahitaji ya kanisa. Hiyo wakati kwanza sasa unaomba na bidii. Usiku wa manane upatie jirani amani. Jirani anajaribu kulala, umeng'ang'ana saa 8. Mungu uliniwacha wapi? Hadi wakati nilikuwa nafutwa ulikuwa wapi? Nikapoteza kazi yangu kwa wanaweka fandi. Wakati duka yangu ilifungwa, ulikuwa wapi? Mpaka asubuhi. Na kuita ukuje onekana. Mwaka huu pastor alisema, utanikumbuka. 2021 Mungu nikumbuke. Mpaka asubuhi. Mungu akishakukumbuka. Hata kwa ibada ukuje. Nikikupigia simu, ndugu sikuona kwa ibada. Pastor nilikuwa tuna commitment kidogo. Yaani ni miradi zimeingia. Miradi zimeingia. Jumapili huko Maraba unaleta stock. Miradi zimeingia. Na ndio maana baada ya siku chache wewe ndio unafanyika stock. Kwa sababu pesa imekwisha, biashara imekwisha, sasa unakaa kwa duka. Hakuna kitu ya kuuza, lakini huwezi kubali fungwe. Umefanyika stock yes. Mtu akikuja na uliza uko na sabuni? Hakuna? Anasonga kando kidogo anasema, "Mara sima inafu anaachana hawa." Na bahati mbaya unasikia. Sasa ndio ajui. Jinsi ndio mlikopanga hapa. Mumeniangusha alafu sasa unapiga kelele lakini wewe ndio stock. Sukari hauna, majani hauna, sabuni hauna, hata biscuit hauna. Wewe umekaa kwa duka iko wazi. Landlord akikuja kufunga liko chako tu one man. Kuna pesa yangu unangoja kwa chama. Na hata chama huko unapeleka kwa sababu ulicho una pesa. Huko unaipeleka huko. Sasa huko ndio hapo kwa imani. Acha nijaribu roho. Go haka. Ulikopa mshwari huko lipa CRP. God knows how to arrest you. And thou shall remember the Lord your God, because it's him who teaches you. And he's the one who gives you power to make. Hey. Yaani ni Mungu anakupea nguvu, si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu. Wewe unavaa suti. Geukia nako ni kwa nguvu za Mungu unanukia vizuri. Usifikirie ni kwa pesa yako unaendaka kwa duka unasema nipatie hiyo Aldamoda, nipatie hiyo Maraska. No, ni kwa nguvu za Mungu. Unapanda hiyo pesa. Wewe unajua marashi unanunua 200 kuna mtu mahali analipa nyumba ya 200. Mwezi 200.
Leo hapa na spray 1000 cha supermarket, chomoa unaenda unalipa 1000 msima. Unanuka rendi ya mtu mwezi mzima. It is God who gives power. Yaani ukipita kwa mtu hivi akivuta hewa ni rendi mwezi mzima 30 days harufu. Na uko tu hapo kwa ujuzi. Si kwa ujuzi wako my friend. It's by the power of God. The same God who gives you power to live that level and that state of life is the same God who has given someone the power to manage maisha 200 kwa mwezi. Is there someone I'm talking to? Kuna mtu naongelesha hapa. It is by the power of God that you make this wealth. So God gives a command for wealth to come through your hands. Now how shall you remember the Lord your God? Kwa kurudisha mkono. Uliza jirani yako, mwambie jirani yako kwa kurudisha mkono. Kurudisha mkono. Kuna watu waelewe hapo kwa kurudisha mkono. Mungu akishakupea. Kwa wale bali tunataka tungoe mabati ya kanisa, tuna extend kanisa. Hapo ndio unarudishia mkono. Wewe mwanzo libadu, hapana wewe mwanzo lilala na Mungu amekupea uwezo wa kusimama na 7. Wali sasa nikinunua 7 wengine watanunua nini? Kwani ni shida yako? Wewe nunua 7 wengine wanunue simiti. Ndio jirani yako mwambie vile nimesema. No kwa hiyo kama bahati fuye, kwa hiyo kama bahati na hakuna simiti. Msimari na hakuna. So you shall remember the Lord your God because he has given you wealth. How do you remember him? You come back and sacrifice into his kingdom. Sacrifice into his kingdom. Unaleta vitu katika aliyokupea. Unarudisha mkono. Ndio unaonanga wakipasta akikuombea unapata uponyaji. Unaenda unakaa chini nafikiri unasema na kama sio huu muujiza wa uponyaji, hii shida yangu ningeenda upasuaji. Ningekula pesa ngapi? Ni upase dili na unachira 300. Mwisho sasa 200 ule pasta. You are wicked. Tena unakuja kama thank God for the envelope. Man of God. You know better acha sasa cha hizi msibo. Ha! Ufika nyumbani na pesa hizi. Kwanza wewe ni mchawi. Ama tuingine sama. Kurudisha mkono sio tunaleta vitu kama hizo. Rate what God has done for you. Equate it, value it, evaluate it and see what it is. Kama bili ilikuwa 300, mbona usisema Mungu to make this healing permanent? I just want to pay the bill for this medical thing. Na ulete watu waseme nimerudisha kwa Mungu kile ambacho amenitendea. Kuna mtu naongelesha? Kuna mtu naongelesha? Watu wanasmile tu lakini hawaelewi. Wanaelewa? So you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth. Yaani production ya wealth haiko kwa kampuni ya sukari ya Mira. Iko wapi? Ni Mungu ako nayo. Alafu anaweka kwako because he's the one who gives you the ability and the power to produce. Yaani wewe ndio una produce, bila mumia sugar na produce sugar. Wewe una produce wealth. Kwa sababu Mungu amekupatia nguvu na mamlaka ya produce wealth. So you shall remember. Geukia jirani yako mwambie usiwahi sahau Mungu. Usiwahi sahau Mungu. Anakubariki na unafunga macho, unasahau Mungu. Oli pastor alihubiri akanigombanisha kuanzia leo haoni fungu la 10. Geukia jirani yako mwambie vyote ni vya Mungu. Olio kanisa hata siendi, makanisa ni mingi tao.
Kwani hiyo ndio kanisa peke yake naenda? Nitaenda kwa ingine. Nitahama. Umesikia unabii la kuja? Nitahama. Kwa sababu pastor amekwambia after the Lord has blessed you, you shall not forget him. You shall remember the Lord your God. Amen. Na shida watu tuko nayo. Tunafikirianga kama Waluya. Nafikiria kama Waluya. Ikitoka inapunguka. Ikitoka na kumbe niko na Waluya wengi kwa ibada. Ikitoka inapunguka. Yaani ni chura chura. Hata vile vinaenda kwa mwenye anakupea. Mungu who gives you the ability. When you think of giving to him, you're like, itakwisha. And this is even the reason as to why some of us don't tithe. You're like, niko na pesa kidogo. Siwezi tithe. I was working with one man. Nilikuwa hapo a church staff, amemployiwa kanisa, nimeandikwa kazi na kanisa, nafanya kazi kwa kanisa, so end man alikuwa kwa mshahara. Si Yesu ni Bwana. Amen. Yesu makofi. Hii ni ushuhuda na kupea. Hii ni ushuhuda. Sasa back in 2006 and 7 tulikuwa tunalipwa 5,000 kwa mwezi. Nyumba town utapata ya 3,000. Ama uende uishi huko Siweji ambako ukikuja church saa 10 asubuhi utapigwa. Okora. Kwa hivyo inabidi ulipe nyumba expensively ndio ukue safe ukiamkianga mapema kwa ibada. So you remain with a balance of 2,000 na kila wiki kuna ibada almost 5 days na week. Na kila ibada iko sadaka. Uliza jirani yako ungetoa ngapi kwa sadaka? Unapiga hesabu, so mwezi kiisha Jesus is Lord. Yaani unajitia moyo katika Kristo. The moment unapewa mshahara, maana unalipiwa kwa afisi ya pastor. Ukilipwa wanakupea yote, lakini mwenyewe toa fungu la kufanya nini? Wacha hapo. So we had one brother aliambia pastor, pesa ni kidogo sana, siwezi lipa fungu. Do you know what pastor did? Pastor alimwambia enda nayo. He left with the money. Up till today, he has no proof for the life he lives. Hata na kazi nzuri aliyosomea, he was a gardener. Na gardening, kufanya leveling ya mashamba za watu na maboma. Iko na pesa nzuri, wanasema landscaping. He has a lot of money. But up till today, he has no job. Kwa sababu ya kusimama na kusema niko na mshahara kidogo, siwezi lipa fungu la 10. Geukia jirani yako mwambie hiyo kidogo iko na 10% ndani. Kwa 10%. Kwanza Mungu atakangi na inji. Anataka tu tena akuachie na inji. Hizi jirani yako mbona mngangana na mwenye vitu? Anaenda chukua yote akuache kwa mama. But I'm here to tell you this. Thou shalt not forget the Lord your God. Amen. I'm praying for each one and every one of you that this year 2021 it shall not end ukiwa in the same financial status ambayo umeanzia Januari. Ya kwamba Mungu akakuinue, Mungu akakupanue, Mungu akakuongeze katika malisho ya shambani na katika mifugo ya shambani. Bwana akawaongeze katika maduka zenu kwa biashara. Bwana akaziongeze katika afisi zenu. Bwana akaweze kuongeza katika jina la Yesu Kristo. Rise up on your feet and I want you to lift up your voice and tell God.